Baraka yoyote ambayo Mungu anakupa, anakutarajia uirudishe tena kwenye ufalme wake. Utafute namna ya kuona hiyo baraka ambayo Mungu amekupa inafanya jambo kwenye ufalme wake. Mtu ambaye anaweza kuwa na liberality ya kumtolea Mungu bila kuwa na vizuizi vingi kwenye moyo wake ni mtu ambaye anaona kwamba ni kweli kabisa vitu alivyo navyo, hata kama alivifanyia kazi na kuvipambania, lakini ni Mungu ndo aliyempa. Kwa sababu mapambano bila baraka ya Mungu hakuna garantia ya matokeo. Mtu ambaye hajashawishika kwamba mafanikio alionayo amepewa na Mungu, haoni kama anawajibika kurudisha sehemu ya hizo baraka kwa Mungu. Kwa nini nirudishe wakati sio Mungu aliyenipa? Ninaweza nikarudisha au nisirudishe, kwa sababu silazimiki kufanya hivyo kwa sababu sio yeye aliyenipa. Sasa mtu wa namna hii hata akitoa kwa Mungu anaona ni kama vile anasaidia kazi ya Mungu. Lakini kuna wengine ambao wamefika mahali pa kujishawishi kwa sababu ya namna walivyoona kwenye neno la Mungu kwamba sio jitihada zinazotupa matokeo, ni baraka ya Mungu juu ya jitihada zetu. Nyuma ya mafanikio yetu yote yuko Mungu. Na sasa kama hiyo ni kweli ambayo imekuwa established kwenye moyo wako, unaanza kujiona kwako wewe issue ya kutoa ni deni ambalo unadaiwa. Nikawa na kuonesha watu waliotembea na Mungu kwenye maandiko ambao walivipigania vitu vyao, wakati mwingine hata kwa kuhatarisha maisha yao, lakini baada ya kuvipata wanasema hivi vitu tumevipata kutoka kwa Mungu. Mnamkumbuka Daudi? Kaenda vitani, kapigana, ka risk maisha yake na maisha ya watu waliomfuata vitani, lakini anavyopata yale mateka, anapoanza kuongelea hasemi haya ni mateka ya uwezo wetu wa kupigana, anasema hizi ni nyara ambazo Bwana ametupa. Why? Daudi anajua ukienda vitani kuna kufa. Kama tumeenda na tukarudi salama, sio kwa sababu ya uwezo wetu, ni kwa sababu ya Mungu Bwana wa vita alienda pamoja na sisi. Na si tu kwamba tumerudi, lakini tumerudi tukiwa tuna utele. Kwa Daudi anaona ni marufuku kuziita zile nyara kuwa ni nyara zake, japokuwa alipigana vita. Unaposikia Mungu anajivunia Daudi, anasema Daudi is a man after my own heart, ni vizuri uanze kuangalia moyo wa Daudi, kwa sababu ukiona vizuri moyo wa Daudi na ukajifunza kuposition moyo wako kama ambavyo Daudi aliuposition, unaweza kumuona Mungu akifanya kwenye maisha yako kama alivyofanya kwa Daudi.